Oabini, umesikia ngoma hii? Oabini. Oabini. Nini shida mwana wangu, mbona unalia tena? Oabini. Sikuelewi. Asubuhi discussion umeondoka kwa hasira. Mazoezi hii umeshindwa kuhudhuria. What is wrong? Niache tu wakati nakuona kabisa huko sawa unalia. Ni kweli sipo sawa ndugu yangu. Dana nichanganya. Kafanyaje tena shemeji yangu? Sijui nini kinachoendelea. Nini kinachotokea? Tu wale ambao tunadhani kwamba wanatupenda na kutujali. Mucho siku anaenda. Nothing's permanent. Sikiliza Brain nikwambie. Kaza moyo mwanangu. Hem jaribu kuniweka wazi nini kimetokea kati yenu. Kaza moyo. Slim. Naumia. Slim, mimi nina moyo. Slim. I'm not an angel. I'm a human being. Dada nitesa. Dada ninyanyasa. Nashindwa kujua nini nimekosea Hilda mimi. Tingi. Ikanze.